Katika video hii tunaenda kuangalia vitu saba muhimu ambavyo mfugaji wa kuku lazima avipitie na ni vya msingi sana. Imekuwa changamoto sana kwa wafugaji wengi na mara nyingi kwa wale ambao wanaanza kufuga, unafikia hatua mpaka mtu kukata tamaa kabisa kufanya vitu fulani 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 kutokana na changamoto ambazo wanakutana nazo. Kwa kawaida wakina mama wamekuwa waleaji wazuri sana wa vifaranga kwa sababu wamejifunza tabia hii ya kuangalia watoto wake kwa kila saa. Kwa ni tabia ambayo inakuwa endelevu na ni tabia ambayo ameshajengewa kabisa mwanamama. Kwa kama analea vifaranga basi anaweza kalea kwa uangalizi mkubwa zaidi kulinganisha na wakina baba. Kwa hiyo na vifaranga wanahitaji uangalizi wa hali ya juu sana ile wiki ya kwanza wanapokuwa wameshatotolewa. Kwa hiyo leo natamani tujifunze vitu saba vya msingi sana katika uleaji wa vifaranga. Kitu cha kwanza ni hakikisha unaweka matandiko safi na salama bandani. Kwa hiyo baada ya kujenga banda lako au kama unatumia chumba au nyumba yote ambayo ina holo ambayo unaweza kuweka vifaranga, basi hakikisha unaweka matandaza yale matandiko yaliyo safi ambayo sio rahisi basi kuharibu afya ya vifaranga vyako. Na kitu kingine ni hakikisha kuna joto ya centigrade nyuzi joto 28 mpaka 32 bandani. Ichezee hapo kuanzia wiki ya kwanza. Ila kadri vifaranga vinavyokuwa basi hakikisha joto linakuwa unalipunguza. Kama unatumia moto basi hakikisha kiwango cha moto unaokuwa unaweka basi kinakuwa kinapungua kadri ya wiki na wiki vifaranga vinapokuwa vinakuwa. Kama unatumia taa basi hakikisha unapunguza idadi ya taa, au kama unatumia taa kubwa basi hakikisha unapunguza wati zile za taa. Kama ni taa wati ngapi unashusha kiwango cha taa ili kupunguza ile joto kadri wanavyokuwa wanakuwa. Kitu kingine ni hakikisha kuna hewa safi bandani. Banda lisizibwe kiasi kwamba mpaka hewa ikawa inakosa kutoka ile ambayo inakuwa inatumika na kuingia hizo hewa mpya. Hakikisha banda lako linakuwa lina hewa safi kiasi kwamba ukiingia bandani hakikisha hamna hewa yenye harufu mbaya. Kitu cha nne ni hakikisha kuna mzunguko mzuri wa hewa. Kuna uwazi wa kutosha ambao unaweza kufanya hewa ikapita isikae bandani. Kuwe kuna mzunguko huo ambao tunakuwa tunausema. Cha tano ni vifaranga wapewe maji safi na salama. Na vifaranga wanahitaji kunywa maji mengi sana. Maji ambayo unapaswa wape vifaranga ni safi kwao pia na ni salama. Kwa kama unatumia banda lako lina maranda basi hakikisha umeweka maji yako juu yananing'inia kiasi kwamba hawawezi wao kama vifaranga kuingiza uchafu wote katika vyombo vyako vya maji ambavyo umewawekea. Hicho ni kitu cha tano. Na kitu cha sita ni chakula chenye lishe bora kwa vifaranga. Tunafahamu kabisa kwamba vifaranga kunakuwa na vyakula vyao ambavyo ni maalum kwa lishe nzuri na ni bora kwao. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukazingatia hilo ili kuhakikisha makuzi ya vifaranga wako basi yanakaa katika mstari ambao umenyooka. Hii nayo itasababisha hata upungufu wa vifo nao katika vifaranga vyako ukawa mdogo. Cha saba ni wiki ya kwanza, hakikisha kuna mwanga muda wote bandani vifaranga waweze kula. Hii ni kitu cha msingi zaidi. Wiki ya kwanza ambapo unakuwa unaweka vifaranga wako katika banda, hakikisha kuna mwanga mwingi mkubwa, mwanga wa kutosha ili wapate kuona vizuri na kutambua chakula kiko wapi. Kwa hii nayo itawarahisishia sana kwa sababu vifaranga wanaweza kula muda wote. Yani wao wakipumzika ni kulala tu, ila muda mwingi wanapokuwa bandani huwa wanatumia kula na kunywa. Basi hii itawapelekea wakakua kwa kasi na wakawa katika lishe bora. Kwa hiyo hivyo ni vitu saba ambavyo unapaswa uvizingatie katika ile wiki ya kwanza ambayo unakuwa unaweka vifaranga wako katika banda. Kwa video hii kama hizi za makala za ufugaji wa kuku ni nyingi katika channel hii. Kwa kama ambavyo umeiona hii basi kuna zingine ambazo zimepita. Kama kuangalia basi kuna linki hii inaweza kukupeleka katika video zingine ukapata nazo kuziona. Kwa hiyo ni kushukuru kwa we ambaye umeangalia mwanzo mpaka mwisho wa video hii.
Nikukumbusha kama mgeni, basi subscribe hapo ili upate taarifa ya video zingine ambazo tunakuwa tunaziweka, na ukashare zaidi ili lengo la kufanya watu wengi wafahamu hili lifike. Asante sana kwa kuangalia, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare.